na mnakumbuka vizuri iliyotokea mara ya mwisho sherehe ya urithi ilichelewa. Alafu kwa tu swana bidii ingekuwa ni pwani tungekuwa tuvuta bado blanket. Huku akisleki watauza veve imekauka kama ile pale. Huyo mrembo huyo. Eh? Unaona huyo? Wasia wakiama wakimcheki. This morning, no controversy. Hiyo mlima hiyo. Hiyo unapewa asubuhi. Mwizi! What is wrong with you? You boy. Anyway, those are stealers of mine. You can cut him for me. Na prefer this one kuliko ile ingine. Unajua hii Mbaine imesaidia watu ya inchi sana. Lakini haikusaidia watu ya Luluma. Ndiyo sababu unasikia tukisema. Kinoti apatiwe huo mlima. Kiandi ndiye anapaswa kuwa wa kwanza. Usijali kuhusu Kiandi mamu. Nitaongea na yeye, najua atanielewa. Ni sawa, Kiandi atakuelewa. Hakuroba kiama. Kinoti, najua hujasahau umuhimu wa sherehe hii. Usijali mamu. Mtakuja kuelewa umuhimu wa zarika haswa kwa jamii ya Luluma. Sana sana kwa biashara ya Mbaine. Achana na Mbaine. Mama! Wacha mama.